Kuna rules. Who is the referee? Firimbi iko wapi? Yellow card, red card. Okay. Sasa unataka hizo mambo gani specify kama cabbage hivyo ama? Okay. Wewe sema, what do I love? What's my favorite food? Your favorite meal, cutie? Yes. Ugali. Ai. Sisi kwetu ni watoto wangapi? Tuko wangapi kwetu? Acha nikiwe kwa sita. Tuko wangapi kwetu? Sio fail. Like seriously, shut up. Five. Ulisha sema 6. I can count them. No. Sini mesema 5 Georgina. I have said 5. Yo, you have this two big sisters. You have Baba Nyambu. You have Baba Roman. And there is cute. Umesema 6. I have said 5. What's my biggest fear? Losing a loved one. What's my biggest fear? Yani nini naogopa? Okay, umeshinda. Question marks here on me. Question mark emoji. Ring the bell for me. Rambo just got it, by the way. Why would you not know that? Because you don't want me to answer. No, I've given him time. Yeah. Okay. Actually, it's a Rambo. This one I want Rambo to answer. Okay. This one you know. What's my middle name? Jinangwa katikati ni gani? Oh my god. Joro. Ya katikati. Joroge ni atatu. What? Rambo, by the way. I knew he wasn't gonna get it. When I joined, Oji jinangu, naitwa nani basi, jina zangu tatu. Kuna best yake umetaja na karibia jina. Oh my god. By the way, Rambo hajui. Namwambia sasa. Question mark emojis now. Please ping ting. Rambo does not know. Oji jinangu afanya. Hata wewe uji jina yake ya mwisho ya katikati. Okay, endelee. I don't know, by the way, I don't know. But I say it all the time on air. And let me help. Msaidie. Leni. Anajua ni kujizanya. Anaitwa Mudho. Mudhoni, Soni, zote. Anaitwa Anmudhoni. Really, Rambo? Wala, siko anajua Mudhoni. I say that on air all the time. Dalili yangu, profile yangu, whatever. Wacha tuachane na hiyo. Hii ni ya Rambo, hii question ni ya Rambo. Kwani zote ni za Rambo? Because you know this. Okay, sawa. Coffee or tea? Am I a coffee person or a tea person? Coffee la Jamaica. Okay, what do you think inanifanya gani cheke sana sana sana? What makes me laugh the hardest? Like, nini news? Yani, na pasuka naisha kabisa. This is an open question. Mujene! Wow! Guy! Mujene! Huyu anacheka afiche kula anaenda. Acha ufana. Mujene. I stick to my. Really? Yes. Kuna movie unafanya ati. Sio story ya kawaida. Sio story ya kawaida Mujene. Specifically. But ndawaambia nini ulifanya nicheke. Usiende kwenye movie. Tutakataa. Si movie. Ile time tunafanya link. And then Rambo just says something. I'm just like, oh my god, you did not just say that on air. See, wangaliana na shata to a checker, by then we are like, by then did he just do that on air? He's the most random person. You agree? Yes. Unakubaliana? Yes. Lakini hapa wana najua Mushene inafanyango na checker zaidi. But not really. I have seen you getting Mushene, mami. You laugh, your voice ends. Inaita wabi, inaisha. Ile inaisha kabisa. Bado unagain tena. So, and also laughing sarcastically, if that one can be added. Ukimbo anaweza cheka sana vibaya. Sio, lakini ukimbo anaweza kucheka. Na cheka tu ni kubo. Yo, you have in common. Goals zangu in 5 years. I can tell you your goals in 5 years. I know what you want to do in 5 years. This one might be a little bit tricky for Rambo, but maybe why do you keep like making excuses for Rambo? Sura shindanga naye. Kwani unasona kuonanga na Rambo boni? You should know better than Rambo does. My goals in 5 years. Gay. Walai ndakwambia. Unaongea ni kama ulishawahi date. Bro, I should know you better. You should know me better. See you late for radio, bro. You're my hey. How can I? Oh, for radio. How can I choose, baba? How can I radio? You mana mabeche zako wananiondokiaga hivyo. Wananiondokiaga. Nataka mmelekea pazia. Poleni. Sasa he's just playing the trick. Anajaribu kufikiria nini. Oh, guy, mimi naanza mani Rambo. Umesema it might be a tricky for Rambo so aanze. I want you to answer. Where goals? Your goals in 5 years.
Yes. Nianzi, you want one thing or a few things? As get as wide as possible. I'll tell you your two goals. So, number one, she does not want to be paying rent in 5 years. Oh, you do that. Nimeacha. Wow, I didn't know. Niko allowed kusema kila kitu. Yeah, sema. Tried it. Niko allowed. Tried it zenye staki ndani. In 5 years. Huyu ana plan kukua na nyumba yake. Yes, that one's for sure. Huyu in 5 years atakuwa ameadopt mtu huyu. True. Sawa. Actually true. Oh, you're a good listener. So niache. Endelea. Ijatosha. Bado hizo mbili zimetosha. Actually siko nafikiri utazipata. Siko nafikiri utazipata by the way. I got you. You got me. And you also want to do something big for your mother. Bado nimekubali unani. By the way ni kwamba kweli siko najua unanijua hivyo. Honestly I didn't know that you know me that way. Unanijua sana. Hiyo tunasamehea Rambo. What's my biggest like? Kujielewa zura. Yani okay, ni sawa. Deep down you go one sided. Hii ni game ya Arsenal na Man City. The referees were in the Man City jersey. Yani liko iko yako but I wanted Rambo to come cuz unajua atanipatia mtu. Unaona vinyana anipatia answers zile baada ya cheka. Okay. Una what's my biggest like nikivaa na filigi? Eish, nimeua leo. Brand yako? Kutoka juu hadi chini describe. Usiende into details. Unaona gani kivaa? Yaani nasikia nimeua mimi yote ro yani unajua? What's my biggest naweza sema fashion sense yani. My biggest fashion sense. Sasa nani anajibu? I think that should. Hizo ni nyi wawili. Actually the two of you. Zenye zinamlemea na mtupia. Haijamlemea. Yeye anajua haijamlemea by the way. Yeye anajua. Basi aanze. Okay. Hala. Mnyalanza. Okay, unajua kitu eh? Kuna vitu unapenda kuvaa. Unaelewa? For example, kuna ukivaa dress, unataka kuvaa sneakers. Yes. Sawa? Ukivaa dress fupi to be precise. Sawa, dress fupi na sneakers. Lakini ukiomevaa unaona kuna trouser fulani ya jungle green. Unaona? Yes. Ukiomevaa na bora tu juu kuna brand yako. Umeua. Nimechinja nimeua. Una wago una feel you there. Shoes, boots or sneakers? It depends on the occasion. You love boots? No, you love boots. You love boots? I know you love sneakers, but with sneakers, okay, we have a dress. Sawa. Wewe? Dress na to heel. Oh my god! By the way, that's why I love Rambo. He's the most. Yani Rambo anasema gakitu. Cheki, yo ya heels. I'm not a heel person. Navagatu once in a while too, who slay. But enye sneakers na dress tick. Of course brand. Mkiva brand. Napia napenda jungle green by the way. Learn from whom Zai. What's the one thing that I cannot absolutely stand? It doesn't have to be one, it can be 3, 4, 5. But unaona nini says this stand? Yani, you need disgust. Like, I'm just like, oh my god, really? Like, really? No, siseme yo video nye Christine Ojama. Kuna video Christine Ojama metuonyesha. So? Rambo, unaona kani nini says this stand? What? Yeni it's deceit and a cheating partner. Actually you're really right. Tata squad is saying that's my answer. I wanted to say maturity but pia hiyo like deceit mean na kwa like so bound on loyalty. So when someone betrays me I'm just like I can't you disgust me, I can't handle you by the way. You're right. Come on, if your boyfriend is watching this he better get jealous. Does he know these things? Excuse me, do I have a boyfriend again? Well, if you ever want to date Cutie, please watch this video and memorize these things. It will be very easy for you. Would I Samoa Kenya. Alafu namba yangu ya Mpepe jojina atacheza hapo chini. Would I rather live in Ocha ama uptown? Na Ocha. Ocha. Huyu anapenda ushago. Nilienda kwake nikapotea 2 hours. Nikitafuta. Wada ugari kanaandikia empty. Mafuta ikaandika empty. Ocha. Okay, napenda countryside cause. Hata that's why Christmas I love going home. Kuna kwa kumetulia, fresh air. I cannot
I cannot handle the buzzle. Tunaenda kumalizia by the way. I cannot maliza maswali. Ziko atuwezi maliza by the way. Okay, tuendelee. By the way, atuwezi maliza. Ngoja part B na simu kitaka. Hivyo tunajiamini. My first job. What was my first job? But okay. What was my Are we allowed to answer the way we want to answer? I don't know if my first job does. Kazi ya kwanza ya kitu alikuwa bouncer. Akapata kama mlango. Mimi tunamban kwa hii vita. Who the hell does that? Sister ni mzee uongo. That was not my first job. Where? Where? Okay, I know what you mean. I know what you mean. Okay. Talk you kweli niko right. Unless you're talking professionally, a secretary. Ilikuwa sio clerk ni secretary wa mtu sio. But that wasn't the first one. The first one nisha kuambia. Anyway, acha nifikirie basi sister. Does it tunaweka tacho hapa, tacho ina apply hapa. Can I call a tacho my first job? Oh, kama ni tacho sina kuambia tu ulikuwa mbele. Job, tacho ni job. Ndio nauliza. Hapana, tacho sio job, ulikuwa unasoma. So tunaongelea first job. Eh. Yeye nilikanjwa. Eh. But kama ndakuna atacho sulikuwa meto. Mhm. Ni gora ikulio, kazi ulikanjwa kwanza ulienda ku. I'm not answering that question. Tukiana kumalizia by the way, ni TV show gani naweza watch over and over and over and over na nisichoke. Like nashinda gani kisema mazee? Sasa nisema aje. Like I can watch it over and over and over. Yani naweza watch ama movie basi, it can be a TV show. Or a movie yenye naweza watch over and over. Huyu unajua yake ni Maria ama. Ni Maria. Maria umzama kwa Mabel. Basi ulikuwa unapenda Maria bro. Ulikuwa unapenda. Ulikuwa unapenda Maria sana. Zora na sijui niliona nini. But Maria ulikuwa unapenda sana. My favorite. Local or international? Anyway, you can get as wide as possible. I want. Ndio. Ili yako nataka kuona kama unanijua. No, local najua tu unaweza watch Mkuru anytime. Oh, of course, any day, any time. Mm-hmm. I don't gonna watch Juicy, by the way. Ah, yeah. International? Kuna? Already umesema Survivor series? Survivor, yeah. Survivor is my all-time favorite. Hata movie, hakuna yenye nishai kuambia napenda ku. Kurudia? Hmm. Mina kuna katuko my status. You watch this one? Okay. Yeah. Sawa. It's actually Survivor. But hizo, I watch, mini msee. But napenda All American is a very very good. Watch All American. Okay. Hizo movie unaniambia. Ndio nimeacha. Mimi ndio nimeacha. Allergy, niko na allergies. Niko na allergies gani na gani? You know my allergies. Allergy. Kitu kuli. Not necessary. Kitu okay. Affect tu. Kitu ya mwili yako. Affect ina react na mwili yangu. Baridi. Si ndio? Baridi pesa. Kujibia. Sio baridi pekee, ona huyu. Hata sasa hivi nimeshaanza kufungana tu hapa penye. Hadi hapo usikia hapa kuna niko na sema kuna nje. Nishaanza kusikia baridi. Baridi na moshi. You know the only reason acha bagi kinduku. By the way ni kweli. Moshi muafect. Moshi would affect. I don't like people. I don't like when I go to a place mtu hawezi respect space ya watu na smoke. Na hiyo place imeandikwa this is a non smoking zone. Cause nimekaa hapo ndio you do your thing over there. Na si mind but don't come to do it at me. By the way poteni wadau. Mmemaliza? Unajua tukiamua kuja hapa, tunaweza kadi nini? Tunaweza kadi 4 p.m. Yeah. Jina anasema iko sawa. Jina iko sawa? Iko Ryan. Jina anasema iko Ryan. These are my persons by the way. Nawapenda tena sana. No, boyfriend. You know my boyfriend? Yes. Ebu reveal who is my boyfriend by the way. Ebu sema, walai imekuperusa sema. Walai tena. Who do you think is my boyfriend? Alafu Georgina please edit this out. Who do you think is my boyfriend? Georgina na very soon anaenda kuwa kwa custody ya Georgina. Shut up. Who do you think is my boyfriend by the way? Ola, you understand kile nimekuambia? Very soon anaenda kuwa kwa custody ya Georgina. Sijaelewa. Si tumemo discuss. Nani huyo? What is it that you want to lock away and give Georgina the keys? Oh. Maybe this video out. Thank you my people for making time. Aki mina kuna mama boys by the way. Thank you for making time for me. Anything you want to say about me? Bombo clad. Anything you want to say about me? Iko hivi eh? Mimi nataka kusema kitu.
baba ya cutie anantrust. Kama unataka cutie kama uniongeleshe. Nitakupatia troopers. Ukweli. Bebe baba yangu anapenda shata sana na Rambo. Sijui mbona anawapenda. Love she is a ni this is a very soft girl. Very soft. Anakwaga meka hivi pazia kujifanya yeye ni mrui, but she is very Taliban. Soft. Unaona she melts like this. Yani like butter against the sun. Sawa, so, ana meltigi wangu. Huyu gani? Very soft girl. Mwenye tu amesema tu. Tudi apendaje mambo mingi. Na ukimkasirisha anaweza dilia. Ukweli na kwa machozi na kwa stage. Very emotional. Sipenda mtu akimjaribu. Msirikasirisha usio. Endeni mfanye nini kwa hii video? Share, like, subscribe, comment hapo chini, cheza kiwewe na uache notification bell ndio muhimu zaidi. Ting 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 ting.